Sasa tuseme sisi tuko kitu kimoja kutoka kaza tuanza sasa. Tumefanya mikutano mingi ya urafiki. Sasa tunaongea kama mandugu. Ile kitu ya muhimu ni kueleza hata wale wengine kabila zingine tuje tushikane. Inchi ni yetu na tuendeleshe amani wakati wa election. Nataka niseme na kina mama mnisikize vizuri pale mpo. Hawa wazee wamejawa na hekima nyingi. Na vile wanataka inchi yetu iendelee ndio njia vile Mungu pia anahitaji. Ilisemekana ati Raila hawezi kuuzwa Mount Kenya. Ati kuuza Raila Mount Kenya ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia. Tuna furaha nyingi, tunafuraha tele. Tena kuja kwa mkutano mwingine ya Kikuyu Council of Elders kudhibitisha ya kwamba Raila atapata kura.